anza kusema mtafunga watu. Wale walikuwa taka kula watu, huku kuja uliza duwati, anawajua. Na wengine wao ni mpaka mabaisi ya wajubilii. Kuhusika wao leo wapeleka kamiti. Kwani kamiti iko wapi? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Nani hajui wezi wa Kemsa? Unakojia nini Mother Karua? Unakojia nini Raila? Tukashika wao. Kwani ni kesho? Tuna hii barabara yetu hapa ya Ruaka. Kutoka Eastern Bypass Ruaka kupanda hivi 22 kilometer imejengwa at a cost of 21 billion. Yani that is 1 billion shillings per kilometer. Wenye wamekula wako hapo na Uhuru Kenyatta. Shika wao, kwani ni kesho? Kula Lamu. Lamu kula Lamu. Tuko na barabara moja hapo. Wacha hata expressway. Kutoka Lamu kwenda Garissa. Atinipati ya upset. Kilomita moja na nikuweka maram. Ile tunateka na CDF na kila shilingi milioni mbili. Imepewa budget ya 86 million per kilometer for gravel. Na wao watu wako kwa hiyo serikali. Washika leo Mother Karua na Raila Odinga. Kwani ni kesho? Hii barabara nimewaambia Eastern Bypass imekuwa procured not by a tender committee but by NIS. Tangu lini NIS ikakuwa ya kufanya tender? Hao watu wamefanya hivyo wako kwa hii serikali. Mother Karua na Raila Odinga washike leo. Kwani ni kesho? Mwathani, mwathani yohe ukirereria. Yohe ukirereria. Tolomaya, na watu walie ginya ngobe siluke. No adu matige shiria tole ya kegu. Kwe adu maratu na maga shiria tole ya kegu. My friend, toko lomu asia lilo muke huragero dhuruti ya noto tira ya kegu. Na hidu ya prime minister kuhito. Na hidu ma president to tira ya waku, my friend. Mwisho. Mwisho. Tumekubaliana hawa watu tuwafukuze. Mainoke. Tumahota ya shoreka modo. Netoke katake modo keu. No mutika aliganero. Torage nyoka na torage ke. Torage nyoka na torage ke. Torage nyoka torage ke. Tukifukuza Raila, Jubilee mpaka yende wapi? Raila wa mwela zime na mekawe. Gaile mwega. Na hege siole, gezie yuguo. Asanti sana. No inyue, mutiri adorega. Reajule kete haa hali. Giyaka mero kaka hali. Dazire kiyoho na mutio hiro. Nemuari zikana. Nemuari zikana. Hede hali. Doke teko zena uru hake nyata kura. Raira hali na izue. Raira hali na izue. Mwazari hali na izue. Karanga hali na izue. Nara uko maisi ya nisho shirika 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 shirika. Atelele, kaya modo, ayo waka siya nasi yake ni, akari kalo nisho nasi yake. Modo na toa nisho nasi yake. Neku ta nitiwa uro waki na tabaru. Oye, ruto na nitiwa uro waki na tabaru. Nakize, modo weto la ina na igete, uro oegi. Oye, akebo kere ni akare, nekuo. Na iwa tena ila, kemoloke ukire na kama hizo tagui koro. Ateluwa na ezirikari ile. Tola ila atelele. Mwakoyo kinu kwa maka tunayafaka. Nituka azula mwanakyo. Nituka amazula. Tanya nina kwa kwa nituka amazula. Nega za azula leone. Oleta kuweta amalia kanyoi. Kana ite na azula le azulina maka. Atau ini katelele, Amosaria, mana aku tinggal na uru. Karoso, mana aku tinggal na uru. Aikomu na aku hati hari, daka nyitir oka sawa aise. Otaku aise ya nehake. Kaito mula di mana aku kira kira santi saya. Achani muite, Moses Kuria. Bidurai amjambo. Nilo rai amjambo. Nilo hivyo kuwa. Mwale kuwa.
Mambo ya metie. Kolega Jabaneko. Nono. Mimi nataka kudeclare leo. Wote dunia mzima isikie. Githurai ni bedroom ya William Samoei Ruto. Kumbuka wengine walikuja hapa. Mwambie asikojoe kwa bedroom ya mwenyewe. Sawa sawa. Hii bedroom kwa mwenyewe. Sawa sawa. Na tumekaa chini na mheshimiwa naibu wa rais na mheshimiwa Kingara na tumepanga kazi hapa Githurai sawa sawa. Na hii soko yetu naibu wa rais tumekubaliana hii soko moja haitoshi. Pale chini kwa leo tutatenga soko lingine. Na tupandisha hospitali hapa Githurai kuwe level 5. Si sawa sawa. Ya pili nimwambie yule mzee wa kitadawili. Jameni. Ulizoea mzee Kibaki ukamzukuma akukupatia mkate nusu. Uhuru baada ya kukumalizia akukupatia handshake. My friend, William Ruto sio Kibaki. William Ruto sio Uhuru. William Ruto atakubeba pia my friend. Hao tunapugapugapuganya uje umeanga huu. Ulio umeletea hiyo. Na safari hakuna handshake. Na safari hakuna mkate nusu. Tutampeleka mpaka Bondo. Tutampeleka mpaka wapi? Mpaka wapi? Na liu, mimi niongeze nimwambie. Sio kwenda tu peke yake. Nimekuwa nikaka kaka utokaki. Nimekuwa nikaka. Maka kwa bajwa furahi. Nikaruta makaka leo. Kiti yake ya kuna makaka leo kwa. Na nimwambie Uhuru Kenyatta. Rais wetu tulikuchagua. Juzi uniuliza ati unaenda wapi? Kama hujui, one, sio sisi tumesema uende, ni katiba imesema uende. Wacha makasiriko. Number two, kama hujui wapi unaenda, unaenda Ishaweli. Na mimi nitakukaribisha huko, na nikuweka katika kamati ya nyumba 10. Sawa sawa, lakini uende pole pole. Aliye kahora na huo, aliye kahora, tuna stress ya motu. Na huo, na dakika yote unaenda na dai watu lefera hata kai watu zuri ya odieka wala watu tikidia poko kai kama ni mara mbaya.